Stop.
Jehovah
Jehova. Mwambie kimaanisha. Mwambie Jehova Mungu ni mtakatifu. Mwambie tena mtakatifu. Mwambie kimaanisha. Mwambie kimaanisha. Mwambie Mungu ni mtakatifu. Mwambie kwa uwepo, mwambie mtakatifu. Mwambie tena mtakatifu, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki na tunaliinua jina lako kwa ajili wewe ndio Mungu wetu na mfalme wa amani. Nashika mateka kila miroho za kishetani, nashika mateka kila miroho za mapepo zinazotaka kuhujumu kazi yako wakati huu. Nimekataa mipango yote ya giza, nimekuja against every plan of the enemy. Ninafunga mipango yote ya shetani na ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaibariki ibada ya leo katika jina la Yesu. Ninakuinua mfalme wa amani, Mungu wa Israeli. Uinuliwe na upewe sifa my God. Ni kwa sababu ya ibada ya leo. Ninamubariki huyo mtazamaji wangu katika ibada hii in the name of Jesus. Ninamuinua Jehova huyo mtazamaji na ninaingia katika anga ya watu ambaye wananisikiliza na ninawabariki na kunena mambo mazuri, mambo ya kibali katika anga yao. Wewe ni mfalme na utatenda mambo makuu. Ulivyonena na mimi Jehova utayatimiza. In the name of Jesus Christ we have prayed. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimkaribishe watu wote katika ibada zetu za siku ya leo ambazo ziko hewani katika televisheni yetu ya Mwamugusi
television popote ulipo, sikia kukaribishwa na sikia katika nyumba ya Bwana, katika airwaves hizo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu amenena na mimi na akazungumza nami, na nataka ninene na wewe asubuhi ya leo. Ninazungumza vile Mungu ameniambia kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza 17, na nitasoma kuanzia verse ya 8. Na hivi ndivyo neno la Bwana linasema. Goliathi alisimama na kuwapiga kelele wanajeshi wa Israeli akisema, mnafanya nini hapo? Je, mmekuja kupigana vita? Mimi ni Mfilisti, ninyi ni watumwa wa Shauli. Chaweni mtu mmoja wenyu aje kupigana nami. Akinishinda na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenyu, lakini nikimshinda na kumuua, basi ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Verse number 16, tuende number 16. Kwa muda wa siku 40 asubuhi na jioni, yule Mfilisti Goliathi alijitokeza hadharani, akasimama na kuwakejeli wana wa Israeli. Ninataka mtazamaji niombe na wewe tena, ni kwa ajili ya neno la Mungu. My God and my Father, kuna mtu ambaye amepitia shida na tabu, anakejeliwa for all this time, amedharauliwa for all this time. Kama vile neno lako limesema kwamba hawa Wafilisti ambaye walisimamiwa na mtu aliitwa Goliathi aliwakejeli wana wa Israeli for over 40 days, ikiwa ni usiku na mchana. Lakini Mungu tunajua kwamba at the end of time wewe ndio uliwapatia ushindi. Huyo mtazamaji wangu ambaye tazama, ninamnenea Bwana ushindi katika anga yake. Ninazungumza mambo mazuri katika anga yake. Kama sijaanza kunena vile uliniagiza, ninataka neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. So mtazamaji, kulikuwa na watu waliitwa Wafilisti na kulikuwa na mtu ambaye aliitwa Waisraeli, na hawa watu kulitokea kitu kama shida na wakawa na vita kati yao. So mtu aliitwa Saulo ambaye alikuwa ndio the king of Israel akalichagua jeshi la kushindana na hao watu wa Filisti. The Bible inasema wakasimama kwenye upande wa mlima na hao wengine wakakaa upande mwingine. The Bible inasema wakiwa wamesimama na wanataka kuleta vita mahali hapo, wale wa Israeli wakawa na uoga ndani yao. Mtu aliyeitwa Goliathi akasimama na akasema, ninataka tuanze vita. Lakini akasema, nyinyi sio watu kama sisi, nyinyi ni watu ambaye mko chini ya Saulo. In other words, you are just servants of another man. Akasema, kama there is one that can challenge me, ninaweza nikajitokeza nikamchallenge, na kama ninaweza nikashinda hiyo challenge, the Israelites watakuwa chini yetu wa Filisti. Akawa anawatusi na kuwakejeli for 40 years. Na Mungu ndiposa akaniambia today, watu wake wamekuwa kwenye mateso, watu wake wamekuwa kwenye tabu, watu wake wamekuwa kwenye shida, watu wa Mungu wamekuwa kwenye tabu. Kumekuwa na mambo ambayo imewazuia, kumekuwa na mambo ambayo imekuwa ni kama tabu kwao, kuna story ambazo zimenenwa juu yao. Ndio Mungu akaniambia, nenda huko ukawaeleze, go and tell them kwamba this time Mungu atasimama. Ndio maana ujumbe wangu leo ni kwamba Mungu atakupigania, kwamba God
akasimama kwa ajili yako. Kama yule mtu alianza kuleta mambo ya matusi, Biblia inasema ilikuwa for 40 days. Biblia inaiweka wazi kwamba it was 40 days in the morning and 40 days in the evening, kwamba aliamuka na matusi na akalala na matusi. The children of God wakawa wanahangaika, wakashindwa ni wapi wanaweza wakaenda ndio wakapata ushindi ambayo wangeipata iondoe aibu. Pengine kuna mtu ambaye ananisikiliza this time, na miaka imeenda mingi, na masiku yameenda, lakini unauliza, what am I to do for a time like this? What can I do for the shame to go? Kama vile Waisraeli walilia, miaka ikaenda, masiku yakaenda, 40 days wamesimama na maadui zao. Na sio kwamba walisimama tu, there was a challenge na matusi, there was a challenge na tabu. One day kakijana kamoja kanaingia, hakuwa amefundishwa military techniques, hakuwa amepatiwa masomo ya vita, lakini Mungu alipanga kuvitumika vitu vidogo, ndipo akaleta ushuhuda wa kubadili. The Bible says kijana alipoingia na aliambiwa na baba yake, akaambiwa, go to your brothers and take food to them. Chukua ukawachukulie chakula. He was not fit for the war. He was not fit to fight. Alikuwa ndo ni kijana ya kutumwa abebe chakula, ni kijana ya kutumwa alishe hiyo kondoo ya baba yake, kwa maana hakuwa na umuhimu. Bwana amenituma ninene na watu ambaye wanahangaika, watu wanaotoka mahali boma zao wanahangaika, watu ambayo biashara yao imeanza kuhangaishwa. Those are the people God has said I should speak to them. Niongee na wao, nisungumuse na wao. That is what Mungu ameniambia ninene na wao leo hii. Kama unaweza kusikia sauti yangu, then God ako na mpango na wewe. Unaweza ukaonekana wewe sio mtu wa kusaidia hiyo boma, but you are the one to help your family. Biblia inasema huyo kijana aliposimama na akakwenda kwa nyumba ya baba yake, akamwambia, chukua hii chakula pelekea mandugu zako. Hakujua anakwenda kwa vita ama angekuwa mtu ya kuokoa watu. He didn't know. Alikwenda akasikia vile wanatusiwa, na mtu analitusi jeshi la Mungu, mtu anatusi jeshi la watu wa Mungu. Na sio kwamba walikosea Mungu, hapana. Sio kwamba kuna dhambi walioifanya, hapana. Lakini kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo hawangeweza kuya interpret kwa mawazo yao. The young man goes there. He meets a people of God. Wametusiwa, wamedharauliwa, wamekejeliwa. Akasema, don't you know this is the army of the Lord? Oh my God. Kuna watu wananisikiliza. You are listening to me na mambo yako imekuwa tabu. You are listening to me, unaenda kanisani every day. You are worshiping God. You give your tithe. You give your offering. But the situation has refused to leave you. Hali ngumu imekataa kutoka kwako. Hali ya shida imekataa kutoka kwako. Kwa nini nakataa kutoka kwako? Unasema, pengine Mungu nilikosea wapi? Where did I do something wrong? There is nothing you did wrong. Hakuna kitu ulifanya kibaya. It is because God want to prove something. Ninanena na watu ambaye wananisikiliza. You might be very small in your family, but wewe ndiye Mungu anatumika kuinua hiyo boma yenu. Saa ingine ukijiangalia hauna kitu kwa maisha yako, hauna kitu kwa mfuko, but you are the one God is using to rescue your family. Daudi alikuwa ni kijana ambaye hana kitu, alikuwa ni mtu ambaye hana anything, alikuwa ni mtu ambaye hajui afanye nini. But there is a time Mungu aliinuka akasema, this young man mwenye amedharauliwa is the same man nitatumika ashinde
ashinde hii vita. Jitu likajitokeza liko na mikuki na mishale, amejua ujuzi wa vita. Kijana ameingia hako na kamba na mawe 5, hajui akwende wapi afanya nini. Akasema wewe ni mtu unajua vita na mimi sijui vita, lakini lazima Mungu wangu atakuangusha. Kuna umasikini imekaa kwenyu na inawachekelea, kuna tabu zimekaa kwenyu na zinaleta aibu. Today katika jina la Yesu Kristo tunabomoa ufalme wa umasikini, tunabomoa ufalme ya mateso, tunabomoa ufalme ya tabu. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu, ninaangusha hiyo roho ya mateso. Haleluya. Ninaiangusha roho ya mateso, naiangusha roho ya kudharauliwa, naiangusha roho ya kukejeliwa. Lazima kujulikane kwamba kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu ainuliwe. Walikaa pale wanawaangalia watu wa Israeli, wanasema hawa kuanzia kesho ni watu watakuwa wafanyikazi wetu. Wakiwa wanawaangalia wakaona ni watu walioshindwa. Sometimes kuna watu wakikuangalia au kuna mtu akikutazama anasema huyu lazima anaanguka, wanasema lazima Nyabuto ataanguka, wanasema lazima yule mama ataanguka. Hata wako na njia vile mtaanguka. Ninasema hamtakwenda kuanguka. Vile Mungu alileta ushindi kwa wale watu, vile Mungu alileta ushindi kwa Israeli, huyo Mungu analeta ushindi katika anga yako. Ninanena ushindi katika anga ya mtu, ninanena ushindi katika anga ya mtazamaji wangu. I don't care uko mgonjwa kwenye hospitali yako, I don't care umelala kwenye kitanda chako na unasema kwamba unahangaika. Ninasema hautahangaika, kwa maana hangaiko Mungu ameyatoa. Mungu ameyatoa. Ukiwa kwenye nyumba yako na unaitazama, unasema Mungu anisaidie wakati huu. Ninakwambia mtazamaji, Mungu anakusaidia. Unayenisikiliza, Mungu anakusaidia. Unayenitazama, Mungu anakusaidia. Ninaona mkono wa Mungu ukiingia kwako na unakusaidia. Kama unaamini unaweza kusema mimi na mahali huko. My God, my God. Waliangalia mwili wa yule Goliathi, wakasema this is a big body, how can we fight him? Mwili huu ni mpana, ninaweza kupigana nao aje? Jeshi likaogopa. But when David came, he looked at this man, he said this man is too big to be missed. He is too huge, my stone cannot miss him. My God. Sijui kama ninanena na nani katika nafasi hii, but Mungu alinena nami asubuhi ya leo, na akasema kuna watu anasukumia ushuhuda ambayo hawezi wakasahau. Kuna watu Mungu anasukumia ushuhuda ambayo watabaki wakisema hakika kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Kwa ajili ya uwezo wa mabadiliko, kwa ajili ya uwezo wa neema ya Mungu, kwa ajili ya uwezo wa neema ya Mungu. Ni lazima hao wachawi waliokusimamia na kusema uwezi kuzaa, ni lazima leo wajue unaweza ukazaa, kwa sababu umesikia sauti ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Ninakunenea popote ulipo, chochote unachokitaka, ninaona Bwana akitenda jambo hilo. Naona Mungu akikuinua, naona Mungu akikutenda mazuri, naona Bwana akikubariki. Kuna wachawi, kuna mganga aliye hapa akasema hautapona kwa sababu alilipo pesa, na akasema uhangaike. Kama vile wale Wafilisti walikuwa na mtu wao wamekodisha, wakasema mtu huyu anasimama hapa na huyu mtu ndiye atakayesimamia hii maneno yetu, akwenda ajarase wale watu. Oh my God, watoto ya watu, watoto ya wamama, watoto ya wazee wamefungwa,
wameweka mahali wakafungwa, na ikasemekana hawawezi wakahama huko, na ikasemekana wao watakuwa ni wakulia miaka hiyo yote. Kama vile yule mtu aliwaambia Waisraeli, nyinyi mtanifanyia kazi nikiwashinda. I say in the name of Jesus, huko mahali ulifungwa na mganga wako, na huyo mganga aliyewaroga, mimi Nyabuto mtumishi wa Mungu ninakufungua kwa jina la Yesu. Amen. Ninafungua watu wa boma yenu katika jina la Yesu. Daudi alishuka pale ni kijana mdogo, watu wakaanza kutetemeka, watu wakaanza kuulizana, tunaweza kufanya jambo gani? What can we do? Daudi aliposhuka akasema, ninaweza nikaangusha huyo mtu. Watu waliokaa wakaanza kucheka, wakasema, kijana rudi nyumbani, tumeona wewe umevuta bangi ukaharibika. Nikaambia watu korona ni ya kuua watu, hawamjui Mungu. Wakasema, Nyabuto kichwa yako imeharibika, korona haiwezi angusha watu, korona haiwezi angusha watu waliofunikwa na Mungu. Hizo ni mambo ambayo Mungu amesimamia. Walipomsikia Daudi anasema nitaangusha hii korona ya Goliati, wakasema huyu kijana amekuwa akichunga kondoo, kichwa yake imefanana na hiyo kondoo anachunga. Lakini akasema, try my God, Mungu wangu ni Mungu wa Israeli na ni Mungu wa Taimu. Akasema, I don't need it your excellency, all I need ni kuvaa roho wa Bwana. All I need is to praise the Spirit of God. Kijana akabeba ile kamba na mawe 5, and wakati yule Mfilisti anamwangalia akamwambia, kijana, kwa nini unanikujia na kamba? Umeniona kana kwamba mimi ni umbwa unapiga viboko? Daudi akamwambia, I don't know kama wewe ni umbwa, lakini wewe ndio umesema ni umbwa. Unanikujia kwa ujuzi wa vita, ninakukujia kwa ujuzi wa Mungu wa vita. Daudi akaachilia mawe ya kwanza, ikamgonga kwenye kichwa na akaanguka chini. I don't know kama ninaongea na nani jioni ya leo na mchana wa leo. Kuna watu waliosimamiwa na ukimwi mbele yao, kuna watu kansa imesimama mbele yao, kuna watu pressure iko mbele yao, kuna watu sukari imepanda na inashuka, kuna watu wamesimamiwa na ukosefu wa school fee, kuna watu wamesimamiwa na biashara kuanguka, kuna watu wamesimamiwa na kuanguka kwa ndoa, kuna watu tabu imeingia kwao. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu ninakunenea mambo mazuri. Ninasema hiyo yote unayoiona leo hautaiona tena, kwa maana Mungu anaiangusha. Daudi alisimama na akaita Mungu wa mbinguni, na yule Mfilisti akaenda chini. Hiyo ukimwi itaenda chini, hiyo pressure itaenda chini, hiyo kansa itaenda chini, hiyo tabu itaenda chini. Mtu wa Mungu ninakwambia itaenda chini. Hiyo biashara yako iliyoenda chini Mungu anainua. Ndoa yako iliyoanguka naona Bwana anasimamisha. Kama unaamini ndani ya nyumba yako, popote uliko, kitanda cha hospitali, kwenye gari, anywhere unanisikia sauti yangu, ni sauti ya kukukomboa, ni sauti ya kukwambia kwamba inawezekana. Wewe sio mtu wa kutusiwa. Miaka imeenda, wanakuambia umekuwa ukienda kanisani, majibu yako wapi? Umekuwa ukimjua Mungu, where iko wapi kitu unaweza tuonyesha? But after now, sauti hii unaisikia. It is the voice of God through a man, and I have come to let you know, child of God, kwamba the living God is setting you free. Hallelujah. I am seeing the power of God. Naiona nguvu ya Mungu ikimshukia mtu. I am seeing the grace of God ikishuka juu ya maisha ya mtu. I am seeing the power of God ikishuka kwako. I don't know ni nini imekuwa tabu kwa miaka nyingi. Sijui kumekuwa nini for all this time. Sijui ni nini imekuweka chini. Sijui ni nini imekupatia kilio. I don't know ni nini imeleta tabu katika maisha yako. Lakini mpendwa unayenitazama, Mungu haabudiwi tu na maneno. Mungu anaabudiwa na uwezo wa Roho. Nami mtumishi wa Mungu ninakwambia, hiyo inakusukumia kwako. Uwezo ya kukusaidia,
uwezo ya kufanya usimame. days ni zaidi ya mwezi moja. Naamka asubuhi unaambiwa wewe ni useless. Naamka asubuhi unaambiwa wewe hakuna kitu, hauna future, hakuna mahali utaenda. Mungu akasema, akaniambia nenda waambie hao watu mimi nitasimama kwa ajili yao. Kwa nini ninaishi kwamba saa hii katika anga ya watu unanisikia? Zaidi ya watu 500 wananisikia kwamba Bwana anakwenda kufanya mambo mazito juu ya anga yao. Ninaona kwamba Mungu anakwenda kukutetea. Kila siku unaamuka unameza dawa. Ukiamuka asubuhi lazima umeze 2. Au usipomeza unaambiwa kinga yako itarudi chini. Ninakuambia kuanzia leo kinga yako itakuwa sawa. Naamka asubuhi hauna kitu ya kufanya, maana umerogwa na wachawi wa kwenyu. Wengine wanacheka na wewe unasema iko sawa. Hakuna jambo lililo sawa kama hauko sawa. Wewe ni lazima unachekwa chekwa. Lazima kuna mambo wamefunga kwenyu. Mwanafunzi ukienda kusoma huwezi kupitisha network, kwa maana kuna fuse wamechoma katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo wamefanya. Wengine vitabu zao ni manyoka wanalalia, na wakasema nyoka ikilalia hiyo kitabu kichwa yako inakuwa baridi kama ya mwili wa nyoka. Ninakata nyoka hizo za wachawi vichwa, ndio watoto wenyu wabadilike na waende katika anga nyingine. Kuna wengine hapa wamefanywa mambo na wachawi. Kiamuka asubuhi hauna raha kwa maana imeisha. Haujui ni wapi unaweza kwenda ukapata mambo mazuri. Lakini Mungu wa Biblia hii lazima anakutetea. Mungu anakwenda kushuka na kukuinua. Nataka nikwambie mtazamaji, hii ni time unakwenda kuona mkono wa Bwana. Hii ni time unakwenda kuona ushindi wa Yesu. I don't know ni nini imefanyikana katika anga yako. Mwingine anasema sasa kutakuwa na nini? Sasa kutafanyika kitu gani? It is because haujaelewa. Ukielewa hawa wajamaa walikaa masiku 40. Wanakuwa wanatuhusiwa, wanakuwa wanafanyishwa madharau. Mungu hamutakwenda kudharauliwa tena, because the God of the Bible atakwenda kusimama. The God of the Bible atakwenda kusimama, na ushindi wa Mungu unakwenda kuonekana, na heshima ya Mungu inakwenda kuingia, na ushindi wa Bwana utakwenda kusimama. Walikuwa wengi tu watu wamesimama, wamewasurround kwenye ule mlima, wanasema Israeli leo mnaanguka. Kuna watu wanasema leo kemuntu hautafaulu. Wengine wanasema John leo umekamatwa. Angalia watoto wako wote wameanguka mitihani. Wewe sasa mambo yako yamekwisha. Ona kibarua ulikuwa nayo imekwisha. Sasa rudi, wewe umekwisha. Ninakwambia baba, haichaisha, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Walivyodhani kwamba wamewashinda, Mungu hakutumika jeshi. Mungu alimtumika mtu aliyekuwa kichungana na kondoo. Wewe ambaye unayenitazama hauna masomo ya maana, ama kama una masomo hauna kazi ya kufanya, hauna kitu ya kupata, ninakutangazia kwa jina la Bwana kwamba Mungu wa miujiza anashuka, kwamba Mungu wa ushindi anashuka. Ninaiona kazi kikutafuta, naiona ushindi kikutafuta, naona neema ya Mungu ikikutafuta, naona ushindi wa Bwana ukikutafuta, naona neema kuu ya Mungu inakutafuta. Wewe unakwenda kukutana na ushindi wa Mungu, unakwenda kukutana na ushindi wa Mungu. Watu waliodharau boma yenu hawataidharau tena, kwa sababu hii season Mungu anakwenda kuonekana kwa ajili yako. Bwana
ataonekana kwa ajili yako. The power of the blood of Jesus will be on your side. The favor itakuwa upande wako. Watu wanaweza wakafikiri kama vile waliwashinda mama yako na baba yako, wanaweza wakakushinda kwa njia hiyo. Kuna wachawi walioshika anga ya mama yako, akawa anateseka. Ndio hawa watu waogope Wafilisti. Ina maana kuna vipigo walikuwa wamepokea hapo awali, wakaogopa, wakasema if we try again we might receive the same beating. If we try again we might receive the same beating. So they feared, wakaogopa, kwa sababu walikuwa na historia ya hapo awali. They had a history. Kuna kitu ilikuwa hapo inawaambia mkijaribu huku mtapigwa, hapa mtagongwa. But what does the Bible say? Biblia inasema kitu gani? Kuna watu hapa, mama yako alifungwa kwa umasikini na nyororo na hakuna mtu amemfungua, baada yako hapo. Your father amefungwa huko, baada yako huko. Na kazi yako ni kupiga makofi kwenye kanisa na unasema ainuliwe Yesu abarikiwe. Na unafikiri ukisema ainuliwe Yesu na abarikiwe, hivyo ndivyo tabu inaisha. Kama hiyo makofi yako ya kupiga huko inaweza kumsaidia mtu, kwa nini haujasaidika? Kwa maana unapiga huko unakwenda. Wewe unakimbia mahali unaomba maombi yako ya dakika moja, shilingi 2 hiyo yako. Unasema Mungu atanisaidia. Haisaidi wangi hivyo. Lazima uwe connected to God ndio upate msaada. Lazima uwe connected to the power before God can release you. Kwa sababu hata mashetani wanajua jina la Yesu. You have to be connected to the power that is Christ. You have to be connected to the power. You have to be connected to the power that is Christ. You have to listen to the voice which is the voice of God. Be connected. Uwe connected. Uwe connected to God. Uwe connected to the true power of Christ. You need to be connected. Kwa nini wengine mumerogwa hapa? Mama yako alikuwa ni mzee wa kanisa, yeye ndiye anaimba nyimbo zote za kitabu, na bado amekwama kwenye tabu. Umasikini imekwama hapo. Kabla sijajua hiyo maneno ya wokovu na kutegemea Mungu, nilihangaika, nikajua shida. But when you are connected to God, kuna mambo yanabadilika. There are things that God change. There are things that God will change. There are things that God will change. Be connected to God, the power. When a man that was connected, he was so small. Oh my God. I wish the church, natamani kwamba kanisa la Mungu lingalijua ukweli na lifuate ukweli. Corona imejaa kila mahali, na watu wanajificha kutoka kwa hiyo corona. Wanasema hii itafanyika namna hii, hii itakwenda namna hii. Haitakwenda hivyo kama Mungu hajaamua ikwende hivyo. Kakijana kaliingia, hakana kitu. Wengine hawatapenda mambo hayo ninaongea. But what I'm saying, I am saying from the point of knowledge. Kanisa hili letu is a prophetic ministry. So we are able to see things some of us cannot be able to see. We are able to hear some things some of us are not able to hear. Ninakwambia story ya ukweli.
kwamba God can do it. Wewe unaweza kuwa leo na ukimwi na Mungu aitoe ukimwi na upone. Leo hii unaweza kuwa na kansa na nimuite Mungu wa Waisraeli na aisafishe na upone. It is something I have seen with my eye, because I serve God of power. Sio Mungu wa hadithi. Wachana na story ya Sunday school. Hapa tuko katika neno la Mungu. Mezoea kueleza story. Unaambiwa kulikuwa na Mungu aliumba, Mungu akaumba mbingu na nchi. Kulikuwa na Mungu, Mungu akatengeneza watu, akatengeneza na hivi vitu. Hatutaki hiyo, tunajua already. Now we want the power of God. We want somebody that can say something and it will come to pass. The man arose and he said, I can challenge this man. Akasema ninaweza muweka chini. Wakasema how can you do it? Akasema ninaweza because I have God. Akasema ninaweza because I know God. Hiyo ndiyo injili nimekuletea kwa nyumba yako. Hiyo ndiyo injili nimekuletea mahali huko, kwamba hiyo ugonjwa ulio nayo Mungu anaweza kaiangusha. Hayo magonjwa ulio nayo Bwana anaweza kaiangusha. Hiyo ukimwi Mungu anaiangusha. Hiyo tabu Bwana anaiangusha. Ninakutabiria katika jina la Yesu, unakwenda kukutana na Mungu. Unakwenda kukutana na Mungu. Unakwenda kukutana na Mungu. Unakwenda kukutana na Mungu. Ninaona Mungu anakubariki. Yule mama anasema nataka ndoa yangu iwe sawa. Naona Mungu anatengeneza ndoa. Naona Mungu anatengeneza ndoa. Kuna yule anasema biashara yangu, ninaona Mungu anatengeneza biashara. I am seeing God akitengeneza mambo yako. Kuna mtu analia kuna kesi ya shamba. Naona Bwana akitatua hiyo kesi ya shamba. I am seeing God do great things in your life. I am seeing God do great things in your life. I am seeing God do great things in your life. I am seeing God do great things in your life. Naona Mungu akienda kukubariki. Naona Bwana anakwenda kukuinua. Kwa nini ninaona watu wanainuliwa? Kwa nini ninaona watu wanabarikiwa? Ninaona Mungu wa mbinguni akibariki watu. In the name of Jesus. Hallelujah. Wacha tumwabudu Mungu na nyimbo hiyo, na tukutane Sunday ijayo wakati kama huu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki mtazamaji wangu katika jina la Yesu, na ninaamini umebarikiwa. Tukutane na wewe Sunday ijayo katika runinga hii, na utakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu awabariki na Mungu awainue katika jina la Yesu. Thank you Lord, we worship. Thank you Jesus. Tulie Bwana Yesu. We thank you Lord, we honor you. Nani kama wewe Yesu Mwokozi, mfalme mkuu? Nani kama wewe? Worship you Lord. Yesu mfalme mkuu, nani kama wewe? Yesu mfalme mkuu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, takatifu, nani kama wewe?
Hallelujah. Tule. Nataka tupige Yesu makofi. Bila mchiki wa Yesu. Nataka nisikie solo vipeki Yesu wa Mungu. Jamani. Nataka nisikie solo gitaa. Put yourself on course, Yesu. Kama unapenda Yesu na nione mikono juu namna hii. Tule. Yes. Tule. Simba wa Yuda, nani kama wewe? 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 Mchana wa ukopole. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Wa mama wa ukopole. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Vijana wa ukopole. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Mikono haya mikono juu. Nataka nisikie vieti pesi jamani. Nataka nisikie pesi. Sunday wapi pesi? Haya wapi Mike nipeni. Tule. Haya. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Tunashukuru Mungu, asante sana. Kwa niaba ya kanisa lote nashukuru, na wale wote ambao wanatufuatilia pale Inka TV, Mungu awabariki. You can subscribe for these and more others. Mungu awabariki sana. God bless you. God bless you till next Sunday. Tunakuwa tunapata baraka. Don't forget to subscribe. Hiyo button iko hapo chini, naambia mwenzako kwamba leo ilikuwa ni baraka. God bless you till next time. Tupate praise moja tukimalizia. Are you ready? Nasa
Mr. Sunday, just give this, just baraka. Kuza kidogo tuone sasa. Inaitwa solo guitar. Lazima niende milioni kidogo, lazima niende kwa Waluya. Hebu tuende kwa Waluya sasa. God bless you. Till next time. Be blessed.